Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Bwana ametenda mema siku ya leo. Hii si siku ya kawaida. Wewe pengine umeona ni kama kawaida tu unalaga na uamke na uende shughuli zako. Lakini kuna kitu Mungu amefanya wewe utajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametenda mambo mengine ya tofauti, yani kuna kitu tofauti tofauti kingine juu ya maisha yako. Lakini hujaona. Inatakikana kila wakati tumshukuru Mungu. Tuseme Bwana ni kweli umetenda mema. Haijalishi nilipitia wapi, nimefanyika nini, lakini Bwana jinsi nilivyo ni mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nipo karibuni siku ya leo na chama tendele kushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi. Majina yangu naitwa Mama Margaret, au ukipenda nite Mrs. Harrison Kindungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka leo, siku ya leo, tuendelee kushirikiana neno la Mungu. Jana tulishirikiana neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya 53:6 1-14. Tukaona vile Bwana ameendelea kututendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuliangalia mstari wa 6 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tushirikiane neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Esta. Esta 4 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sura kwanza unasema hivi, kitabu cha Esta. Mordekai alipojua yote yaliyotokea, alirarua nguo zake, akavaa vazi la gunia na kujitia majivu. Kisha akapita katikati ya mji, akalia kwa sauti chungu. Akaenda mpaka penye lango la ikulu. Yote yaliyotokea yamempata na kiasi cha kamili cha fedha ambayo Haman alikuwa ameahidi kulipa katika hazina ya mfalme. Wayahudi wote wangeangamizwa. Alimpa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha juu ya Esther alivyokuwa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Hii chikibali Esther alikuwa amepata katika ikulu kilikuwa ni kizuri sana. Kilikuwa ni kizuri sana. Maana Esther alipata nafasi. Lakini kwa ukweli kabisa Esther hakustahili kuwa ikulu. Maana kwanza yeye alikuwa ni Myahudi. Kile kibali alipata kibahati bahati. Na akaingia. Na alipoingia naona kwamba alipoingia ikulu Esther alianza kujisahau kwamba ametoka wapi na anaenda wapi. Maana Esther kukaa pale si yeye alijipeleka, ni Mungu alimweka pale kwa sababu maalum. Lakini Esther alipofika tu ikulu naona ni kama ameendelea kujisahau. Alikaa akakunywa vitu vizuri vizuri, akavaa mavazi mazuri mazuri, maana tumeona pale anageuka vizuri vizuri. Lakini pale ametoka kulikuwa na matatizo. Watu walikuwa wanaishi vibaya vibaya. Wayahudi walikuwa wanaishi katika maisha ambayo yalikuwa hayafai. Lakini Esther alipofika ikulu tu, yani ovika basi kwa David Bora. Alipofika hakukumbuka kama kulikuwa na anko huko nyuma. Alisahau. Na aliposahau chati alisahau, lakini ni ile kuignore, ile ignorance watu wengi wako nayo. Kiangalia verse 14 inasema, verse 14 inasema nini? Hebu sikie. Kwanza tuangalie 13. Tuangalie 12. Mordekai alipopata ujumbe wa Esther. Hapo ni 12 eh. Ujumbe wenyewe ulipopatikana wa Esther. Neno la Mungu linasema hivyo, mara alimpelekea onyo hili. Hili. Esther anapelekewa onyo kwamba mahali pale amekaa, kweli ukiingia mahali kama kwa mfalme, kwa mfano pengine wewe ni mke wa president tuseme, pale ni mahali pazuri, hata unaanza sahau kila mtu. Lakini akaambiwa hapana. Kiangalia hapa anaambiwa, usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe usalama zaidi kuliko Myahudi. Usifikirie ya kwamba wewe uko salama sana, hata kama kuna chakula kizuri, pengine sisi hapa chini tunakula vitu vibaya vibaya. Yaani tunakula mchunga. Tunakula ile mixture ya mbalu, mlenda, sijui na nini na nini hapo. Eh? Usifikiri hivyo. Pengine sisi hapa chini tunakunywa uji. Lakini anaambiwa hayo mambo ondoa kwa akili yako. Anaambiwa kabisa usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe usalama. Hata kwanza wewe ni Myahudi. Hauna usalama wote. Usidhani. Wengine kwa kuwa upo ikulu wewe usalama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Hauna usalama wote kuliko wale ambao wanapata mateso. Kuliko wale ambao wanapitia shida,
hata kama unangara, hata kama unavaa vizuri, hata kama unakula vizuri, wewe huna usalama wote. Huna mbele za Mungu, huna. Maana Mungu anaanza fanya chochote wakati wote kwa ajili ya usalama wa wale watu wengi. Lakini wewe mmoja tu, usalama hauna. Kile kinatakana katika maisha ya kibinadamu, ukipata nafasi, yani ukipata nafasi tu, hebu itumie vizuri. Mara nyingi watu wengi wanapata nafasi ya kuingia mahali wakati wa kampeni, watu waliongea maneno mengi sana. Oh, mimi nikiingia, hata unaona hawa watoto wako wote itawaingiza kazini, hata huyu mume wako anayeishi na vibarua vya kulima nitamsaidia, hata huyu, hata yani ni uongo zaidi ya uongo. Lakini wale watu wale walikuwa wanasema, na kwa bahati nzuri walikuja hapa kuombea na mchungaji, hata tunashangaa. Wakapewa baraka zetu. Hata naona ni heri wasingepewa, tungepewa sisi. Wakapewa baraka zetu. Wakasema mimi kuanzia leo nitashughulika. Lakini wakasahau ya kwamba sisi watu wa Kenya, hawa Wayahudi walikuwa na mhitaji Esther, tena kwa sana walikuwa na mhitaji. Hata sisi tunahitaji wabunge wetu, hata wao wanatuhitaji, maana bila sisi hawawezi kufanya kazi. Ma MCA pia wanatuhitaji, maana utaenda kusimama juu ya mti unaongea na mti ama matawi, lazima watu wawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa, usidhani kwamba kwa kuwa uko ikulu wewe usalama, hauna usalama wote kuliko Wayahudi wengine, kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Kwa hivyo usalama wa Esther uko kwa Bwana. Usalama wako uko kwa Bwana. Wewe utamkimbilia Bwana, ndio atakupa usalama wako. Esther sasa anaambiwa kabisa kabisa. Yaani anaambiwa, badala ya kushinda kunyamaza, badala ya kushinda kufunga kinywa, badala ya kukaa na kuona na macho, anaambiwa waziwazi kwamba ukikaa kimya siku ya leo, ukikaa kimya wakati kama huu, watu wa cathedral wakikaa kimya kwa ajili ya watoto wetu ambao wanaandamana, mkikaa kimya wakati kama huu, Mungu atakuja na atawauliza kwa nini mlikaa kimya bila kuwaombea, bila kuwatuma na maombi yenu, bila kuangalia kwamba wanawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakaa kimya wakati kama huu, wakati tunahitajika sana? Huu wakati tunahitajika sana, watu wa kanisa tunahitajika sana, na watoto wetu. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa kimya, msaada wa watoto wetu utatoka mahali kwingine. Lakini sisi watu tunaojiita watu wa Mungu, Mungu anatuangalia. Maana kila wakati tuko kanisani, kila wakati tunasema tumeokoka, kila wakati tunasema tunamjua Mungu, hata hivi ni vile, tukikaa kimya wakati kama huu, Mungu anatuona. Lazima tufanye kitu kwa ajili ya watoto wetu. Lazima hata sisi tuombe. Lazima tuwaombe sana. Maana mtoto wa mtu, mtoto mmoja tu akikufa, sisi sote wa mama ni hasara kwetu. Haleluya. Ukikaa kimya wakati kama huu, Esther anaambiwa kwamba ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia
Wayahudi kutoka mahali pengine. Huu msaada unaweza tumwa kutoka mahali pengine. Nduru imemfikia Mungu. Msaada utatoka mahali pengine kule. Hata uenda usitoke Voi, unatoka kwingine. Ili uponye watoto wetu. Ili uponye hata Kenya. Ili Kenya ipate kupata amani, lazima msaada utoke. Aidha utoke kwetu, tukinyamaza, utatoka kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu, si langu. Bwana anasema tusinyamaze kimya majira kama haya. Nao wataokolewa. Mjue wataokolewa, eh? Wataokolewa. Na watangaze sifa za Bwana. Wataokolewa. Lakini wewe utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Esther anaambiwa kwamba wataokolewa Wayahudi, lakini yeye na nyumba ya kwao watakufa. Maana ile kazi aliyotumwa pale ikulu aifanye, alikuwa anaona ni rahisi. Yeye kuna kulovola ni mfalme. Lovola? Kwani shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukitumwa mahali kwa agenda, lazima ufanye kazi ile umetumwa na Mungu, uifanye, tena usifanye kirahisi rahisi, ni kwa machozi. Haleluya. Kwa machozi. Ili kazi ionekane, lazima tufanye kwa machozi. Ili kanisa liendelee kung'ara, lazima tuombe kwa machozi. Tena tumlilie Mungu sana. Maana si rahisi. Kwa nima kusika chapa tirakori, kukindo raburu wano kuende lombo. Utaomba kweli? Nyama imepikwa hapa vizuri. Alafu yangalie viupite yati wandakombo. Siki tulaisi. Kuna vitu vizuri vizuri ambavo hatuwezi acha. Lakini Bwana anatuambia kwamba tusikae kimya wakati kama huu. Lakini wewe utakufa. Na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuae pengine? Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua? Hakuna mtu anajua. Kwa hivyo huu ndio wakati ambapo kama kanisa tunatakana tusimame. Huu ndio wakati ambapo tunatakana tusimame sana. Maana kanisa lenyewe liko na misukosuko. Haleluya. Kanisa liko na msukosuko. Na limekaa kimya. Liko na limetingishwa kutingishwa. Limekaa kimya. Lakini Bwana anasema wakati kama huu tusikae kimya. Huenda tutaangamizwa pamoja na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ajuae? Hivyo huu ni wakati ambapo ujumbe huu nataka uingie kwako, tena uingie vizuri. Kwamba si wakati wa mchezo. Si wakati wa kucheza. Si wakati wa kushangilia, ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni nani ajuae pengine? Umefanywa malaika kwa ajili ya wakati kama huu. Ni nani anajua kwamba Esther alikuwa amefanywa kuwa malaika wakati kama ule? Nani alikuwa anajua? Ni nani alikuwa anajua ya kwamba wewe uliwekwa katika hii ofisi wakati kama huu ili ukomboe wale watu wanaohitaji msaada kwako? Nani anajua? Ni nani anajua ya kwamba wewe uliwekwa mama mchungaji wakati kama huu ili maombi yako isaidie watu wa Mungu? Nani anajua? Nani anajua ya kwamba wewe uliwekwa leader wakati kama huu uombe kwa ajili ya kanisa? Nani anajua? Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua? Sasa huu ndio wakati wa kujiuliza maswali kama haya. Esther anaambiwa kwamba anaambiwa ya kwamba ni nani ajuaye pengine umefanywa malikia kwa ajili ya wakati kama huu. Ndio maana nimetangulia kwamba alikuwa hastahili kuwa malikia. Alikuwa hastahili. Hata sisi huenda hatustahili chochote
kukaa chochote katika dunia hii. Lakini tumewekwa na Mungu wakati kama huu. Na tumekuja kanisani wakati kama huu. Ili Mungu wa mbinguni apate kujinyakulia ushindi. Maana ametununua kwa gharama. Kununuliwa kwa gharama si kitu rahisi. Na kwa sababu tulinunuliwa kwa gharama, wacheni tufanye kazi ya Mungu tukiifanya kutoka kwa mioyo yetu. Maana tukiifanya kipungufu tutaenda kujibu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Tutajibu. Esther alimpelekea Mordekai jibu hili. Sasa usikie lile jibu. Tunataka hata wewe upeleke jibu. Lile linatakikana kwa ajili ya wakati kama huu. Esther alimpelekea Mordekai jibu. Nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote waliopo mjini Susa. Fungeni, msile wala msinywe kwa siku tatu, usiku na mchana, kwa ajili yangu. Sasa hapa Esther sasa ndio amefanya kitu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio inatakana. Sasa Esther sasa ndio sasa ameanza kujituma. Esther anajituma kwenda kuingia ikulu bila kumwambia mfalme anaenda kufanya nini. Esther anajituma sasa. Na hii ndio inatakana kwetu sisi wa Kristo. Tujitume kwa ajili ya watoto wetu. Tujitume sana wakati kama huu. Maana watoto wetu wanatuhitaji. Tujitume kwa ajili ya maisha yao. Wanahitaji. Tujitume ili wapate afueni kidogo. Maana zingine ni kidogo. Hawapei wote. Lakini wakipata afueni itakuwa afadhali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kilio chao. Hata sisi watu wa kanisa tukipokee tena kwa machozi. Tufunge kwa ajili ya watoto wetu. Akasema msile, msinywe kwa siku tatu. Esther anataka kuingia ikulu. Sijui kama sisi kama kanisa lilikuwa limefunga, sijajua. Lakini kwa Esther ameamua kuvaa vazi. Yaani hili ni vazi, kulivaa si kazi rahisi, lakini ameamua kufunga. Msile, msinywe kwa siku ngapi? Tatu. Usiku na mchana. Kwa ajili yangu. Esther sasa anatumwa kabisa kabisa rasmi. Na baraka za Wayahudi, na nguvu za Wayahudi, na machozi ya Wayahudi, anaambiwa sasa tumekutuma. Na hakuna kitu chochote utaona njiani. Yaani utaenda na urudi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na watumwa wa kike wangu tutafanya hivyo hivyo. Kisha nitamwendea mfalme. Esther sasa na yeye amejiingiza pamoja na kikosi chake. Kawaambia msiendelee kuja. Msikule. Niko na kazi hapa. Nataka niifanye kwa ajili ya watu wangu. Nataka niifanye kwa ajili ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa ni kinyume cha sheria. Unaona? Esther anaenda kinyume. Na anatuma na maombi ya mfalme ili aingie ikulu bila kuchelewa na bila kuwa na kikwazo chochote. Esther anaingia kwa vivyoote vile. Kama ni kuuawa na ni uwani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amejitoa kamili kamili. Niko tayari kufa. Niko tayari kwa chochote kile kitatokea mbele yangu. Lakini niingie nimuone mfalme.
Basi Mordekayo Basi Mordekayo akaenda zake na kufanya kama Esther alivyomwamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mordekayo akatoka akiwa anajua kabisa huu jumbe nimepeana ukio mzima mzima. Na sasa wacha sasa na mimi niende nifanye kama vile Esther amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachohitajika ni lazima tujitoe. Tujitoe kabisa kwa ajili ya kusimama na kufanya kazi ya Mungu ikiwa imara bila kutingishika. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukirudi nyuma, tukinyamaza bila kuongea kitu, tukinyamaza na tunaona kama huu, ili aombe kwa ajili ya taifa, aombe kwa ajili ya Wakristo. Lakini kama hatumuombei mara nyingi tunanyamaza. Lakini ukiangalia kwa umbali, mchungaji mmoja alikuwa anahubiri mahali, akasema tunamchumua mwaichi mapemba siki chumula, tunampukusua paka anakosa ile nguvu ya kusimama. Tukikaa kimya, tukiendelea kupukusua watu, mambo yataharibika. Lakini tukitoka kwa nguvu za Mungu, kama Esther, mimi nitaenda, nitasimama, nitaongea na mfalme. Esther aliamua na akasema kwamba fungeni, mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kazi ya Mungu wapendwa. Haya ni maneno Esther alikuwa anapewa kwa sababu alionekana kwamba pale alipokuwa yuko alikuwa ametulia sana. Na akaambia kwamba afanye bidii. Asifikiri amefika. Siku ya leo ni sisi. Tusifikiri tumefika sana kuliko wale wanaopata shida. Maana haya mambo ni yetu. Haya mambo ni yetu. Tusifikiri tumewahi sana, tumefaulu sana, tumeketi kimya sana. Yaani tunaketi tukiwa tunashangilia. Hapana. Lazima tufunge kwa maombi, tuombe sana. Maana shetani ameingia na ameingia sana. Yuko mpaka kanisani. Si ati yako mbali, yuko kanisani na yuko kati yetu. Na anatuangalia sana. Nataka nitoe mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutoa mfano. Kwangu mimi ni mtu ambaye huwa naenda sana. Sehemu nyingi huwa naenda. Na nikikaribishwa naenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoenda mahali, nikaenda, nilipoenda hapo mahali, nikakuta kwamba katika kanisa mtu wa keyboard huwa anakaga ni kiungo kikubwa sana kwa kanisa. Vicar Warden ni kiungo kikubwa. Lakini asipojifahamu kuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipofika katika hilo kanisa, mtu wa keyboard alitaka kuondoka. Akatoa taarifa akasema, "Wajua mimi naenda na sitakaa hapa. Nataka kwenda, nimepata mahali." Akatoka akaenda. Mtu wa keyboard akatoka akaenda.